Wakasema lazima tutafute mbinu ya kumshtaki Danieli asiwe mfalme. Wakatafuta mbinu hawakupata. Kwa jina la Yesu Kristo, Danieli alitafutiwa mbinu mpaka akachoka moyo, lakini alisimama imara kumhudilia Mungu. Lakini mkono wa Mungu ukiwa juu yako, maadui wako wote wataisha. Biblia inasema chimbo lile walilokuchimbia, hao ndio watatumbukia wenyewe. Ni ukweli. Jambo ambalo mtu anakutakia, ngoja we usitoke mbele za Mungu, usiende kwa wachawi na washirikina, usitoke katika njia ya msalaba, kuwa kama Daniel. Maana hao ni ministers, wakaenda mawaziri, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, ili tupate kumpata Danieli tumwekee hili jambo mbele yake. Na kweli ni sheria ya kwamba wewe ndio mfalme tunayejua, ya kwamba wewe ndio mfalme tunayetegemea. Ukiacha huyu afanye hivi na hivi, Dario utashindwa. Kwa sababu lazima mfalme asign sheria ya watu ambao wamepitisha, wale ambao wako kwa kila kona. Basi aliitii na kusign. Alipohakikisha ile sheria ilikuwa inalenga mtu mmoja, ilikuwa inalenga Danieli, hakuna mtu mwingine ilikuwa inalenga. Wakajua Danieli lazima aliapa mbele za Mungu aombe kwa siku mara tatu. Dario aliposikia hivyo alifurahi sana, akaweka sheria. Lakini Dario alijua Danieli atashinda. Wakati mwingine watu wanapowekewa sheria, unawekewa sheria mbele zako. Unataka ukue king, uache Mungu wako, ama unataka utumikie Mungu wako uliwe na simba. Wewe utachagua nani? Danieli hakuwa mtu wa mwili. Danieli alikuwa amemjua Mungu tangu kitambo. Wakilenga Danieli. Unalengwa mahali, wewe endelea kuomba. Wamekutengenezea vikao, endelea kuomba. Mungu muombaye kama ulianza kumuomba kitambo, lazima atasimama. Watu wa Mungu mnaochukuliwa ambao muongoze taifa letu la Kenya, kama mlichukuliwa kama mjui Mungu ndio shida. Lakini mkichukuliwa kama mnajua Mungu, hakuna atakaye kutingiza. Watakuwekea vikao kwa bunge, utaondolewa, lakini utarudi. Inategemea kama ulimtumikia Mungu. Pesa haziwezi ongana zikakurejesha mahali penye unafaa. Danieli, hao wengine walihongana, lakini Danieli alisimama imara kwa Mungu wake.